Mpenzi Baba yetu wa mbinguni, tumekusanyika tena katika uwanja huu au jengo hili au ukumbi huu mdogo. Tunakushukuru sana kutupa kuiona siku ya leo. Kaonekane Mungu wetu uliye mwema, kajitukuze mwenyewe Bwana. Kuna tukio liko mbele yetu Bwana, ni tukio la kwanza kwa namna yake, lifanye kuonyesha njia iliyo njema. Basi tunaomba uwepo wako usioshindwa. Malaika wanaokusanyika kulifuata neno, sisi hatutazami ndoa, tunatazama ndoa ya kimbinguni kwanza. Hii nyingine ni kama mfano tu. Basi Mungu wetu, wakati tunaona kukifanyika masaisho, saisha pia ndoa ya kiroho Bwana. Saisha bibi harusi wako Mwokozi. Tupe kukaa kwenye njia inayotakiwa. Asante Mungu, takuwa nasi katika kila jambo, na leo ni siku njema, ni siku ya furaha. Njoo utuhudumie mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Je, mnampenda Bwana? Hebu tumshangilie Mungu wetu aliye hai. Amen. Tukiwa wima, tutaingia moja kwa moja. Tufungue Biblia zetu. Tufungue Biblia zetu. Ni siku njema. Mwangalie jirani yako, mwambie usinune juu ya ndoa ya watu. Naweza ukawa mwanga. Mwanga sio lazima uloge. Kule kukasirika kuwa na maasira ni uchawi. Amen. Kwa nini imekuwa hivyo? Mnampenda Bwana? Mna furaha nyote kabisa? Hebu nione mkono wa furaha. Amen. Sikumwona mzee Kimemele, mzee wetu wa kanisa. Amen. Mnampenda? Luka sura ya 17. Luka 17 mstari wa 26 mpaka 30. Luka sura ya 17 mstari ule wa 26 mpaka 30. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina. Gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile aliyotoka Sodoma kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Bwana aongeze baraka katika kusoma kwa neno lake. Tuketi. Ibada ya ndoa hutanguliwa na neno, na kwa hiyo pengine niseme tumezoea kuweka viti fulani virefu hapa. Vile viti tulikuwa navyo wakati ukiwa na ukumbi hapa, tulikuwa nafanyia sherehe zote hapa. Vile ni viti vya ukumbini, ataenda kuvikalia ukumbini. Amen. Sasa tumeendelea navyo, lakini original vile viti virefu ni kwa ajili ya ukumbini kwenye sherehe kule, lakini hapa ni mahali pa ibada, na Biblia inasema ibada inakuwa kama kawaida tu hivi. Mungu atusaidie sana. Tunashukuru Mungu kuwaona wapenzi wetu wakiwa hapa, na ninaamini kwa msaada wa Mungu
tutaenda vizuri siku ya leo vile Mungu atatusaidia. Je, mnampenda Bwana? Mna afya njema? Mna furaha moyoni? Siku ya harusi ni tukio linakuonyesha je, unaenda au hauendi. Mungu atusaidie sana. Nataka niseme kidogo ndoa yetu ya kwanza ya kubariki. Ndio maana nachukua muda kidogo kuzungumzia habari. Tunapaswa kushukuru kila jambo Mungu anafanya. Kuna watu wanalia hawezi kutoa mkojo, hawezi kujisaidia. Wewe unaenda unafikiri jambo la kawaida. Ukimaliza useme asante. Hamwezi kuamini, ngoja upate na shida utajua. Ngoja mkojo ugome utaelewa. Mungu ashukuriwe sana. Kuna muda mwingine amuelewi, nilisema zamani. Unaona wakati unaumwa tumbo na kadhalika uchafu kwa mle ndani, ukienda unasikia uko huru. Ile hali usizani wewe unafanya kwa sababu kama ni mashine. Ni Mungu ameweka mkondo mzuri. Akizuia utalia. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata mema machoni pa Bwana. Muda wowote kunapotokea madhara duniani, kunapotokea Mungu anakasirika, hawezi kukasirikia dunia nzima. Kuna mtu mahali fulani anamwakilisha. Na Mungu ashukuriwe majira haya, kuna mtu mahali fulani anamwakilisha. Je, huyo mtu yuko hapa? Hebu nione kama yupo. Tuko hapa. Malaika wanafanya kituo kwako. Program za Mungu zote ni kwako wewe. Anakuwazia mema siku zako za mwisho akufanyie nini? Mungu ashukuriwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hebu tuone kidogo, sijui kwa nini kutakamilika sio. Nilipenda kukamilike muone kutakamilika. Asante. Tuone ujumbe mmoja hapa. Ndio naanza na unishikilie. Nimedhamiria kufundisha. Kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwake. Kimulimuli chekundu cha kuja kwake. 630623E. Kwa wale ambao hawajui, tunaposema haya maneno tunasoma ujumbe au mahubiri ambayo huyu nabii Mungu alimtuma kulileka kanisa likae kwenye njia. Amen. Kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwake. Tuko hapa sasa hivi. Hata ukiona ndoa inafungwa hivi, kuna muda tutafungisha ndoa, ghafla moja ananyakuliwa hapa, tunaenda. Hatujui muda gani, yani usijisahau na ndoa. Ukimaliza ndoa ni ya muda tu. Sio kuhangaika nayo sana. Kifungu kile cha nikamateni sana hapo. Kifungu cha 50. Kifungu cha 50. Mungu anisaidie nikimbia haraka. Anasema, pia angalia, watu walipoanza kuongezeka, watu wengi, binti za wanadamu walikuwa wazuri na wana wa Mungu waliwaangalia nao wakajitwalia wake. Sasa huo si usemi wangu binafsi. Ninalisoma katika Biblia, si kama nabii anasema, inatoka kwenye Biblia ambapo Yesu alituambia turudi katika mwanzo na kulinganisha siku hizi pamoja, ongezeko la watu na urembo na wanawake. Sasa hiyo ni ishara kubwa. Tupige amina kubwa zaidi. Yesu alituambia tutakapoona watu wameongezeka sana, hakuna majira yenye kuwa na watu wengi, naomba sauti, yenye kuwa na watu wengi zaidi kama majira haya. China unanunua uwanja chini, alafu kwenye gorofa ananunua mwingine, na hapa mwingine na mwingine na mwingine. China huruhusiwi kuzaa watoto unaotaka. Amen. Amen. Kuna namba ya kuzaa. Kuna namba ya kuzaa. Mtoto mmoja wawili basi. Hata una uzazi hakuna. Sio China peke yake, sehemu nyingi. South Africa na maeneo mengine wanafanya hivyo. Sasa hiyo alisema ndio alama
ni ishara ya wakati wa mwisho. Kutakuwa na ongezeko la watu, na pia wanawake kuwa walembo sana, wanajirembesha. Amen. Kanihurumia, somo leo gumu kidogo. Tabiri lihubiri mita 100 niangalie getini. Mtanihurumia, nitaangalia getini. Amina. Mtanihurumia. Mnampenda Bwana? Kutakuwa na ongezeko la watu na ulembo wa wanawake. Sasa hiyo ni ishara kubwa. Anasema ongezeko la watu duniani, na hata hivyo upangaji wa uzazi na hayo mambo yote yanayotendeka hata haulipunguzi, linatendeka hata hivyo, kwa sababu tuko katika wakati wa mwisho, kwamba kutakuwa na namna fulani uzazi wa mpango. Watu hawataki kuzaa, hata kama nchi nasema zaa, sema mimi nazaa wawili tu. Sio mpango wa Mungu hivyo. Sio, hata wanyama wafanye hivyo. Ni wanadamu wanachukua akili ya Sodoma. Wanachukua akili ya kwa Sodoma, alikuwa hataki kutembea na wanawake, tembea na wanaume kwa njia nyingine. Hiyo ni roho ya wakati, mashoga. Si tunayo? Mpaka kuna vyama vya mashoga vya kuwatetea. Na kama ujui mwanao, kama ukai kwenye maombi, huko mashuleni kuna sela ya mashoga, ataingia bila mwenye kujua. Mkinge kwa maombi. Haleluya. Watu wanaachilia vitoto vikae shuleni tangu kadogo mpaka mkubwa. Dada, ndugu, utapata shoga huko. Chunga mtoto, mlee mwenyewe. Heri asisome, awe na Kristo ndani. Sasa nilikuwa nikiangalia picha za wakati mrefu uliopita, wakati baba zetu walipovuka zile nyanda, na siwezi kukumbuka jina la yule mwanamke, lakini jina lake lilijulikana toka San Francisco hadi Boston, kwamba ndiye alikuwa mwanamke mrembo zaidi nchini. Perry White, naamini ndilo jina lake, na wa miaka mingi iliyopita anasema alivawa na mpenzi wake alikuwa anaitwa Sue Jackson. Na kama ungeiona picha ya huyo mwanamke, ati ndiye bibi mrembo zaidi ya wote, ungeshangaa. Alikuwa ni mwanamke ambaye kipindi hicho walikuwa nasema ni mrembo, lakini leo kimlinganisha na walembo sasa wamepita na wanajirembusha zaidi. Siku hizi watu wanaweza kuondoa pua iliyokuwa pana iwe nyembamba. Anaenda kwa daktari, wanampunguza pua siwe pana, wanasugua, wanaifanya kina Michael Jackson. Jackson alibadilisha pua yake. Sura pia inaweza kubadilishwa kuwa pana, wanaifanya kuwa nyembamba. Makalio kama ni madogo wanavimbisha. Ndio majira haya. Sio kila mwanamke ana body na purify unafikiri body. Nyingine ni madawa, amefanywa madawa. Sasa unatafuta nini? Body kubwa ni ya nini? Ni roho ya wakati. Mkristo anapookolewa, baki vile ulivyo. Mnampenda Bwana? Huyo mlembo angemuonesha leo, nabii anasema wala asingefua dafu, alikuwa ni wa chini sana. Sasa leo pamoja na uzuri watu walionao, wanaongeza uzuri tena. Sikia nikwambie, moja ya tabia ya mwanamke Mkristo. Sasa nashangaa leo projector inanikorofisha na ndio kwenye somo. Iko katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Amen. Sura ya 3. Jina la Bwana libarikiwe sana. Projector ina shida na mimi leo. Najua. Anaelewa. Sasa inasema kadhalika nyinyi wake kaeni na ume zenu kwa akili na kumpa. Amen. Amen. Inamwambia mwanaume akae na mke kwa akili, lakini juu inaanza wanawake wajipambe kwa kujistiri. Ikiwa wako watu wasioamini neno, wapate kuamini neno na kuokolewa kupitia tabia ya wanawake wa Kristo. Tangu kuvaa kwao, mwenendo wao, maneno yao. Haleluya. Nihurumie leo, kuna shida tu. Adui anakasirika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo huyo ni mwanamke alikuwa zamani, nabii anasema nilikuwa naye huyo, tulimuona alikuwa ndio kama mlembo wa taifa.
56. Halafu nashangaa kama wanawake wetu wanatambua hili na wanaweza. Hiyo ndiyo sababu nataka kanda hii iende, ili usiweke sana. Tunataka tu muwe wenye sura nzuri, lakini tunataka muwe wa kawaida. Naona shetani anakataa hapo, anajua hataki tusome. Ndugu kazana, shetani anawafanya wadada wajibadilishe sura zao. Usimkosoe Mungu alivyokuumba. Haleluya. Nabii anasema Mungu ameumba watu weusi kwa makusudi, wa manjano kwa makusudi. Kama maua unavyoona hapa ndio tuko hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu akikuona rangi ulionayo asema, oh, mwanangu yuko pale, amebaki vile nilivyomuumba. Baki vile Mungu alikuumba. Amen. Aha. Anasema kuna mahali nimepavuka, ni mashetani anakuwa anafanya. Anasema kwani karibu mwanamke yeyote ambaye ungemwangalia ni leo kwa namna yoyote upendavyo angekuwa mrembo mara 3 zaidi yake yule wa zamani. Mwanamke yeyote leo ambaye ungemwona akipita barabarani, unaona ni kuongezeka urembo wa mwanamke, yani umeongezeka. Lakini nabii anasema, na halafu nashangaa kama wanawake wetu hapa kanisani wanatambua hili. Hiyo ndio sababu nataka kanda hii iende, ili usiweke sasa. Tunataka muwe wenye sura nzuri. Baada ya kuamini neno, kama ni mwanaume anapaswa kuvaa vizuri, pana kuvaa shati imechomoka kama inzi. Chomekea, funga mkanda vizuri. Wewe ni waziri wa Mungu duniani, ni ambasada wa Mungu duniani. Haleluya. Nabii anasema tuko na neno original na lazima tuvae original. Tunaamini, nimeamini nitakuwa shaka la bagani. No. Umevaa shati halijachomekewa. Kama huwezi kuchomekea, tafuta yanayokata hivi ya mzunguko. Lakini sasa ni nini kuwa kama inzi? Samani kama hujachomekea, sijakuona. Na ubiri tu. Mnabarikiwa? Nalo. Napenda Bwana. Lazima muaminiwe awe smart. Unapohubiri kwamba kuna ujumbe wa saa, na wewe unaonesha ni ujumbe wa saa. Mke anapaswa kuwa katika viwango vizuri, avae mavazi ambayo hayaoneshi ndani. Amen. Amen. Vaeni mavazi ya kujistiri. Sio unakaa kwenye kitu na vuta sketi na msumbua mhubiri mbele. Amen. Nihurumie, leo ninasoma tofauti. Tusafiri polepole, mtacheka mwishoni, sio sasa. Sasa hivi kinuna hakuna shida, lakini nakupa dawa upone. Haleluya. Haleluya. Sisi ni kanisa tofauti na makanisa mengine. Tunahubiri kweli ya Mungu yote. Tunataka mwanamke amfanye mtu aamini kupitia tu mavazi yake. Amen. Okay. Sema nataka muwe wenye sura nzuri, lakini tunataka muwe wa kawaida. Muwe na sura nzuri ila watu natural, wa kawaida. Na ni nadra, ni adimu majira haya kumpata mwanamke ambaye yuko supernatural. Haleluya. Yuko wa kimbinguni. Usiige dunia. Tapoteza Roho Mtakatifu. Tapoteza malaika wa kulinda. Haleluya. Naona nataka muwe wenye sura nzuri, lakini tunataka muwe wa kawaida. Hatutaki muwe wa kijuujuu. Amen. Dada mkamatane mikono, mwambie usiwe wa kijuujuu. Geukia mwingine, mwambie usiwe wa kijuujuu. Naona nzuri. Naona anasema usiwe wa kijuujuu. Baadhi ya wanawake hawa warembo, kama ungewachovya kwenye pipa la kufulia. Sema amen. Ndio unaitoa sura yao uione vizuri. Naona na kufulia.
Chovya kwenye muda kidogo tu na kuwaosha, wangeonekana tofauti kidogo na kuwavalisha jinsi wapasavyo kuvaa, lakini wao hawafanyi hivyo, wala huwezi kuwaambia vinginevyo. Tutalifikia hilo baada ya muda kidogo. Amen. Uko tayari tulifikie? Pia kumbuka, watu walipoanza kuongezeka juu ya nchi na wanawake wakawa warembo, ni saa hiyo ilikuwa wakati huo ambapo walianza kuongezeka. Amen. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na wanadamu. Ukiona mpaka Mungu anaongea amekasirika, kilichomhuzunisha ni mawazo mabaya, huzunisha kuoana vibaya, huzunisha maisha mabaya. Unaona ule mfumbato, unaona mkono wa Mungu. Roho yangu, binti za wanadamu walikuwa walembo, nao wakajitwalia wake, naye akasema, basi roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, nitazifupisha siku zake. Kawaida ya Biblia kuhusu kuoana, uchumba wowote lazima ufike kwa wazazi, lazima, na utimize masharti ambayo wazazi wa mke wamekuambia. Kuna kesi inaendelea sasa hivi kwenye mtandao, wanaosoma, sijui kama wangapi wamesoma hiyo kesi. Suguye, wangapi wamesikia Suguye? Ile hoja mmeisikia? Wangapi wamesikia hoja ya Suguye? Anaongelea neno, sisi ni waaminio. Suguye kama ni Suguye, sijajua ni Suguye au ni nani, na wachanganya, ni Suguye. Anasema kufungisha ndoa kanisani ni upagani. Wangapi wamesikia huyo? Anaongea maandiko na huwezi kumpinga. Anasema nionyeshe kama kuna mtu alikwenda kanisani kufungishwa ndoa kwenye Biblia. Wewe unaye? Eti yupo? Kasema Isaka mwenyewe ndo wa kwanza, ikafungiwa Kikeni kule, na walifungaji walikula tu sikukuu, wamelipa mahali. Ni sawa? Kuna jambo liongezeka pale? Yakobo kwa mjomba wake walifunga ndoa namna gani? Tunasafiri. Musa na ripoti yote juu ya kule kwa mkwewe, kuna ripoti? Hatuna. Lakini sisi tunaye nabii. Amen. Mnampenda Bwana? Asema na Wafilisti walikuwako duniani siku zile, tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu. Sikiza vizuri hapa. Binti za wanadamu wakazaa nao. Wana hao ndio watu waliokuwa hodari zamani, watu wenye sifa. Walipoingia kuzaa na hao watu, hao wana wakazaliwa majitu, watu wenye akili nyingi. Sasa wengi wanatafsiri kwamba ilikuwa wamezaa na malaika. Ni uongo. Amen. Amen. Kulikuwa na watoto wawili wa Adamu aliowazaa, mnakumbuka? Mmoja alikuwa wa nyoka na mwingine wa Adamu mwenyewe. Sasa kuna uzao ulitoka mle. Amen. Anasema tuende kwenye kifungu cha, ndugu kama tayari mnipeleke haraka, kifungu cha 57. Ni vizuri wathibitishe 57. Okay, 57. Okay, ni hapo. Shuka. Okay, unaona mfumbato, shuka tena. Tuko kwenye na Wafilisti na Wanefili. Okay, tuko pale, wanasema nao Wanefili. Kutoka kwenye sasa aya ya 4 wameandika pale chini yake. Panda. Okay, nao Wanefili. Tuko hapo. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile, tena baada hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, binti za mwanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio watu waliohodari zamani, watu wenye sifa. Umechunguza, haikusema neno
kamwe kuhusu ndoa. Yani hawaongelee walioana, walikuwa wanachukuana tu holela. Angalia wana wa Mungu wakaingia kwa binti za wanadamu. Hakuna neno kuhusu ndoa. Na kama ukilichukua katika Kiyunani cha asili, hapo maana ya neno hilo kinasema, nimeliandika hapa mahali fulani, mke. Walijitwalia wake. Katika aya ya 3 walijitwalia wake. Katika Kiyunani niliangalia adhuhuri ya leo, halikusema walijitwalia wake, lilisema walijitwalia wanawake. Kwa nachukua tukitaka 2 3 wachukua tunaenda, baba anajua juu, hakuna shida. Walijitwalia wake, sio wake ni wanawake. Okay. Sasa hebu lithibitishe hilo. Anasema emphatic degrot, au uone kama hiyo sio kweli. Alikuwa anachukua lugha ya Kiyunani na kadhalika. Walijitwalia wanawake, sio wake. Walijitwalia tu kama walivyokuwa wapenzi wa holela, kama vile ilivyo leo. Maneno mengine, walikuwa vimada siku hizo kama tu walivyo leo. Walishika njia yoyote waliotaka na kujitwalia mwanamke yoyote walioweza. Si lazima baba ajue, si lazima kupeleka mama, unachukua tunakaa naye. Hiyo kwa Mkristo haitakiwi. Amen. Kama mkwe anakudai mahali, kamalizie. Wanaume msiomalizia mahali, mikono juu. Sione aibu, mikono juu. Moja maliza. Mimi nilimaliza ya kwangu. Na nilipomaliza kanidai nyingine. Walisema nimemaliza haraka. Baba mkwe akasema utarudia. Nikasema hapana, tulipatana hiyo hiyo. Mnampenda Bwana? Walikuwa nachukuana holela. Baba anajua ajui shauri yako. Na wakati wana wa Mungu, haleluya. Sasa wengi wao husema hapa kwamba hao walikuwa ni malaika walioanguka na kadhalika, na hao wanaume na wanawake, lakini kuonyesha ya kwamba ni kosa kabisa. Biblia haisemi mahali popote kuhusu malaika kuwa aidha wanaume au wanawake, na istoshe hakuna mwanamke aliyetajwa kuwa ni malaika katika Biblia kamwe. Sasa kama unataka maandiko juu ya jambo hilo, ni Mathayo 22:20 na kadhalika, na unaweza kujipatia mwenyewe maandiko. Mungu atusaidie sana. Sasa hilo nasema hilo, hakuna kitu kama malaika mwanamke. Hiyo ndiyo sababu kwamba mhubiri mwanamke anasema malaika ni mjumbe. Malaika ni mjumbe, anarudia tena. Na hakuna kitu kama hicho, bali unaona wamebadilisha leo kama nilivyokuwa siku hizo. Sasa nina mambo yaliyoandikwa hapa ya kihistoria, tunataka kuyafikia kwa dakika chache. Tuko tayari? Nimesema leo ibada ni tofauti, kwa sababu ni ibada ya kwanza mzee Kimemea anatuletea. Nataka hii tuizungumze na Mungu atusaidie. 62 nasema, angalia wanawake wa siku ile katika siku ya Nuhu. Lazima walikuwa ndio maongezi ya siku ile. Yani maongezi ya wanaume ni kuongelea wanawake. Ukiwa Mkristo, acha ulevi wa wanawake. Acha. Na wewe mwanamke, acha ulevi wa wanaume. Amina. Angalia wanawake wa siku ile katika siku za Nuhu. Lazima walikuwa ndio maongezi ya siku ile, ndio gumzo. Unaona, wana wa Mungu, wana wa Seti ndio wana wa Mungu. Waliwaona binti za Kaini. Tuko pamoja? Kumbe tu walikuwa ni watoto wa Kaini, walizaliwa majitu, kwa sababu ni mbegu mchanganyiko. Kaini ni mbegu ya nani? Ya nyoka. Amen. Ndio ikatoa wanasayansi wengi. Umeona mwanasayansi anasema hakuna Mungu. Nyoka huyo. Mtoto wa nyoka ndio huyo. Wana akili nyingi sana. Unampenda Bwana? Walioita binti za Kanaani, walioana na binti za Kaini, kwamba walikuwa walembo. Kwa nini? Walikuwa waovu, nao walikuwa binti za Kaini. Wana wa Mungu walipowaona binti za wanadamu, hawa ni wana wa Mungu wa Seti hapo, walikuwa walembo, wakajitwalia wanawake. Ndipo wana wa Mungu walipoanguka kutoka cheo chao na Mungu, na wakawa wenye kuandama wanawake. Yani hawajali Mungu tena, akili yao ni wanawake, kila siku wanawake. Usiabudu mwanamke. Pende mke wako, ila usimwabudu. Kuabudu maana yake nini? Ni kumfanya yeye zaidi ya Mungu. Naweza kuifanya kazi kwa Mungu wako, naweza kufanya familia kwa Mungu wako. Usiabudu mtu.
Mweke Mungu kuwa wa kwanza, chochote kiwe cha pili. Naona wanasema walikuwa waovu, nao walikuwa binti za Kaini. Wana wa Mungu walipoona binti za wanadamu walikuwa walembo, wakajitwalia wanawake. Ndipo wana wa Mungu walipoanguka kutoka kwenye cheo cha Mungu na wakawa wenye kuandama wanawake. Na kama hivyo sivyo mambo yalivyo leo hii, sijui yalivyo. Hiyo ni kweli. Mwanaume hata angalia makanisa yetu leo. Angalia kila kitu unachotaka kuangalia, chunguza jambo hilo. Kila mahali inaonekana katika siku ile lazima walikuwa wanawake wazuri, wanaume walikuwa wametumwa kwao. Wametumwa kwao, sababu walikuwa watumwa kwao. Historia inasema kwamba wanaume kwa kweli walikuwa watumwa wa wanawake, kwa sababu walikuwa walembo sana, hata wakawa watumwa. Kwa kweli waliwatengenezea madhabahu, wakawaabudu. Na hebu wazia, kwa kweli waliabudu mwili na damu ya mwanamke zamani zile. Hiyo ni historia inazungumza hivyo. Mwanaume uko kule, mimi simwambii sasa muoaji peke yake. Uko kule mke wako chochote akisema ndio, usiende ibada. Mwanaume anapasa kupenda mke wake, takuonesha pamoja, kumpenda sana, ila usikubaliane naye kwenye dhambi. Wewe ni Mungu wake, unapasa kumuongoza. Amen. Na mwanamke anapasa kuwa mlinzi wa mume wake. Kuna muda mume naye anakengeuka, inabidi kumwambia rudi kwenye mstari. Unajua, nitaonesha hapa mbele, kufanikiwa kwa wanandoa ni kurahisi sana kuliko mtu mwingine yote. Kwa nini? Wako wawili, wanaweza kukimbiza 1000, lakini hao pia wana Mathayo 18. Chochote kipatana kuomba, Mungu atafanya, lakini napasa wakidumu na neno. Mwanamke anapasa awe na uhusiano na Mungu, mwanaume anapasa awe na uhusiano na Mungu, kisha mwanamke na mume wake wana uhusiano. Kwa lazima kimemele awe na uhusiano na Mungu kwanza, na wewe dada awe na uhusiano na kibinafsi. Sio Mungu wa pamoja, hapana. Awe na wakwake peke yake na wakwake peke yake, kisha waje pamoja wenyewe. Anaelewana na Mungu, wanaelewana pamoja. Hapo dada atakuwa analala usingizi, anasema light ningepata kabati mara moja, wanasema tu linapatikana. Kwa nini? Kuna maelewano na Mungu, kuna maelewano kati ya Mungu mdogo na mke wake. Nyumba ya aina hiyo saa inasomeka, wataomba, watajibiwa. Haleluya! Kama kuna watu kujibiwa haraka ni wanandoa, na kama kuzuriwa haraka ni wanandoa. Inategemea uhusiano wao na Mungu ulivyo. Mungu atusaidie. Niombe niseme kitu ambacho sikukiandaa. Basi linganisha neno hilo, na leo ni kitu kile kile. Ndugu yangu, wanaume kwa kweli wanaabudu wanawake. Mbona katika nchi yetu wenyewe kule Amerika, B. Kennedy anafikiriwa mara mbili, yani yuko bora zaidi kuliko rais mwenye Kennedy. Nabii alikuwa anahubiri Kennedy akiwa rais pale, na anamsema mke wa rais. Sisi hatuwezi, naogopa kukamatwa. Unaenda kuomba msaada kwa rais, baba rais naomba mabati. Utamkemea yule anaomba bati? Nampenda Bwana. Elia anakutana na Ahabu, anasema kama Bwana aishivyo, ewe mtabishaji wa Israeli. Haleluya! Sikia nikwambie, hii leo tunahubiri sisi sio wanasiasa. Kanisa letu halidili na siasa. Siasa hapa iko mbali kabisa. Na kama kuna mtu anachunguza kuja kuchunguza, tutambatiza. Hapa tuhubiri siasa, tunamhubiri Mungu aliye hai. Tulikuwa naye Full Gospel, ndugu mmoja wa usalama kutoka Central Police, anaitwa Haule. Haja kutupeleleza mwisho tukambatiza kama mpiga kinanda wetu. Nikiwa kwenye ujumbe Buguruni, mweupe, nachora mpaka picha ya nabii hiyo, ndio kuchora. Kumbe ni usalama wa taifa. Kaletwa. Tukwenda shangaa, kila anapoenda mchungaji anamfuata, mchungaji wangu anamfuata kila mahali. Lakini anakunywa pombe kila mahali. Wanawake, sasa huyu jamaa ameokoka kweli? Tukakaa naye miaka 2 au 1. Mwisho akatuambia, wapendwa, unamkumbuka Hafiz? Sasa akatukusanya viongozi.
So mimi sio mshirika wa kanisa lenu. Nilikuwa hapa kuwa suspect. Kwa nimeona nyinyi mnahubiri neno, endeleeni na Mungu awabariki. Mimi naenda kunywa pombe zangu. Haya majira tunakuwa nao wadada na wandugu zangu. Niko hapa mimi ni mwenzenu. Asante. Karibu kisima kile pale. Hapa lazima utaokoka tu. Hatuna biashara siasa hapa. Hapa ni biashara ya neno. Yuko mfalme mmoja anaitwa Bwana Yesu Kristo. Huyo ndio mfalme, hapigiwi kula na mwanadamu. Amen. Ndio anayeoperate Tanzania, ndio anatulindia Tanzania yetu. Mnampenda Bwana? Asante. Na serikali haipendi tuhubiri siasa, japo makanisa mengi yamejichanganya siasa. Mungu atusaidie sana. Asema jinsi hapana budi, ilikuwa baya sana siku hizo, jinsi walivyoabudu hawa wanawake, wakiacha miili yao hivyo wapate tu kutamanisha. Yani wanawake walikuwa wanavaa vibaya, sehemu za mwili zinaonekana wazi. Kwa hiyo inamfanya mwanamke hangaike, mwanaume hangaike. Dada yangu, baada ya kuamini neno, mavazi yote ambayo ya zamani yalikuwa yanaonesha mwili, tupa. Usimpatie ndugu yako kijijini. Choma moto. Katafute mavazi mengine. Haleluya. Ulikuwa na suruali, pengine mpaka leo unazionea huruma ziko ndani. Kazi chome moto. Hayo ni machukizo kwa Mungu aliye hai. Haipasi mwanaume kuvaa nguo za mwanamke na mwanamke kuvaa za mwanaume. Kule Ulaya miaka kama 10 imepita, niliona kwenye video, si ndugu Kevi anacheka. Yeye amezunguka huko Ulaya muda mwingi. Sasa nikaona wandugu wamevaa, wanaume wamevaa sketi. Na wakasema nasikia joto. Kevi, hujaona huko? Punga mkono. Hujaona? Yeye huko ameishi nao. Kwa hiyo sisi usiige utamaduni wa Ulaya. Sisi tuna utamaduni wa mbinguni. Wewe sio wa hapa. Yesu akamwambia ufalme wangu uko hapa. Wanafunzi wangu wanipigania, mimi ufalme wangu sio hapa. Naweza kuagiza battalion. Tunao malaika kutulinda. Wewe ni ambassador wa mbinguni. Na kuna muda unajiona binadamu wa kawaida. No, huwezi kuamini ujumbe huu na ubaki kuwa mtu wa kawaida. Mungu atusaidie sana. Mnampenda Bwana? Basi nadhani niachilie mali fulani, sio kama nafikia mwisho. Mungu nisaidie. Siwezi kuyamaliza yote. Je, mnampenda yeye? Tunaishi katika wakati huo, nikiendelea sitaweza. Wacha nikimbie hapo niende mbele kidogo. Mungu atusaidie sana. Mnampenda Bwana? Sasa mambo hayajabadilika sana yalivyokuwa zamani, na leo yako hivyo hivyo. Nimalizie nukuu moja hapo nikimbilie jambo la pili. Mnampenda Bwana? Tuone, ndipo Yesu akaja na kuita. Kuna kitu. Ndipo Yesu akaja na kuita. Nisome mistari michache, kifungu cha 23. Haijabadilika sana, mnaona? Kama nilivyosema hivi majuzi usiku, Ibilisi kumchukua mtu wake bali si roho wake. Maana yake nini? Wale watu ambao walikuwa wamepagawa na pepo wa kule Sogadara wakati wa Nuhu, wale watu wenyewe walikufa. Zile roho zilizowavaa ziko zinaishi mpaka sasa, na zinaweza kumvaa muaminio pia. Ndio nabii anasema zile ziliondoka, yani wale watu waliondoka. Mungu uchukua mtu wake na shetani uchukua mtu wake, si roho wake. Amen. Roho ya kahaba akifa, ile roho ya kahaba inarudi kwa mtu mwingine kumvaa, na atafanya kama hiyo. Sauli ni pepo yule yule. Nabii anasema yale mapepo ya wakati wa Nuhu yako hapa leo. Tunaamini hivyo. Anasema Ibilisi mchukua mtu wake bali si roho wake. Roho ya watu iliyo ndani ya watu imeishi hapo awali kule mwanzo, kama ilitupasa kuwa hapa kwa miezi kadhaa, ambapo tuna somo hili halisi katika maandiko. Ningetaka kuthibitisha kwamba hakuna imani potofu juu ya uso wa dunia leo hii, ila ile
iwezayo kuwathibitishia kuwa ilianza katika mwanzo. Roho yoyote potofu, udanganyifu wote haujaanzia kwenye Ufunuo, ulianza kitabu cha Mwanzo na unaendelea. Na Mwanzo hiyo pia ni pamoja na Mwanzo ni tumesoma 6, inaendelea. Amina, amina. Sikiliza vizuri hapa. Anasema na kwamba ilianza kule mwanzo na kuonyesheni mwanzo wake ni mbegu kama tu mzabibu, ukikua unakuwa hivyo hivyo na unafikia moja kwa moja kwenye wakati wa kuchanua. Sasa na kurudi tena kwenye mbegu tena. Kwa hiyo mambo haya yote mnayoyaona yani leo yakitukia duniani yalianza katika kitabu cha Mwanzo, kwa kuwa mwanzo ndio sura ya mbegu. Mambo alifanya kule nyuma yanaendelea leo, naweza kuvaa mambo mema aliyofanya zamani. Roho aliyetenda nao wanawake wa zamani, wanaume wa zamani, bado yupo anafanya kazi. Roho iliyofanya kazi na ndugu Branham inaweza kumvaa Godfrey, na tunaye hapa, ndio maana uko hapa. Ni hiyo roho inafanya kazi na sisi. Branham aliondoka, yenyewe ipo na inabidi ifanye mambo yale yale. Haleluya! Mungu tusaidie. Niombe moyoni, kuna jambo fulani, kuna package niko nayo kwa ajili ya kazi ya Bwana leo. Unampenda Bwana? Kwa hiyo naona roho hizo zilizokuwa juu ya watu hao huko nyuma katika siku hizo zingali zinaishi juu ya watu leo. Naona shetani humchukua mtu, lakini roho huendelea kuishi. Mungu mchukua Elia, roho inarudi kwa Elisha. Sema amen. Haleluya. Elisha akaambiwa, omba utakacho, ninaondoka sasa. Akasema, ukiniona utakipata. Akasema, ninaomba unipe roho maradufu ya kwako. Sasa yeye anapochukua roho ya maradufu ya kwake inaenda wapi? Hachukui roho ile nani labda uhai wake, anachukua kilichokwenda kufanya naye kazi, na anapewa zaidi ya Elia. Na sisi lazima tufanye zaidi ya Elia. Kwa nini nabii anasema leo Elia mmoja amegawanywa kwa kila moja moja? Mungu asaidie sana. Mungu chukua mtu wake, bali roho huendelea kuishi. Hiyo inamfanya Yesu Kristo yule jana leo hata milele. Alimchukua Kristo Yesu, lakini Roho Mtakatifu alirudi, amekuwa juu ya watu kanisani kote katika nyakati. Unaona, kwa sababu Mungu humchukua mtu wake, bali si roho wake. Naomba mniangalie vizuri. Tuko kwenye ndoa, tuko kwenye masomo. Nikimemea nimetuleta hapa leo. Amen. Niangalie mimi vizuri na uniamini. Yasikie maneno haya. Usipoamini hayo utahangaika. Mungu anamwambia ndugu Branham, wakati Israeli wanavuka bahari ya Shamu, na wewe pia ulikuwepo pale. Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Kama Mungu alimbariki ndugu Branham kwa njia yoyote, kimwili, kiroho, kama ukiishi kama yeye alivyoishi, nasikia somo la asubuhi, mambo Mungu atafanya yale yale na kuzidi. Kuna mengine hakuwahi kufanya, atafanya na sisi. Mimi nakataa kujilinganisha na mchungaji yoyote, wala mtu yote duniani, wala na mzee mwenyewe. Mimi nataka kujilinganisha na yeye kule juu. Nataka yeye nifanane naye. Haleluya. Naona shetani uchukua mtu wake na unazipata roho zile zile. Angalia tabia zao. Anasema, jitambulishe mwenyewe mchana wa leo katika hali yako ya sasa, mahali unaposimama na mtu fulani wa Biblia. Umesikia vizuri? Kwa nini leo kuna shida hii wazee? Vipi hamkuomba? Mzee aliatoa vipi? Hatuna kompyuta nyingine yote. Sizuie kompyuta, kama zipo mlete tuweke hapa. Sasa sina hangaika ni kompyuta mnazo za nini? Mnampenda Bwana? Kuna kama mstari pale hujakaona vizuri. Nataka nikasome, kingekuwa uboni ukikasoma. Kasikilize vizuri. Anasema, jitambulishe mwenyewe mchana wa leo katika hali yako ya sasa, mahali unaposimama na mtu fulani wa Biblia. Eti umeelewa vizuri? Mkamate mwenzako muulize, eti umeelewa? Na kuambia ameelewa nini? Mfasirie, umeelewa nini? Muulize ameelewa nini? Sangine anasema ameelewa. Kama Daniel aliingia kwenye tundu la simba, akawa mwaminifu kuomba na kila kitu, na wewe ukatembea kama Daniel
Mungu atafanya nawe kama Daniel. Unasimama na mtu wa Biblia, lazima muangalie nani anafanana na wewe kwenye Biblia. Haleluya! Asante. Mnanisikia? Ndio hapa mnasikia. Usihangaike na mchungaji. Tafuta mtu ndani ya Biblia, tafuta mtu ndani ya ujumbe aliyetembea na Mungu katika uhalisia, nawe ishi kama yeye, uone kama Mungu atafanya. Mungu atarudia kufanya tena. Najisikia vizuri leo kweli kweli. Kama mliomba, mmeomba kweli. Najisikia raha. Amen. Wageni wetu jisikieni vizuri tu. Nikisema mengine napita kushoto na wapiga usoni, msijali. Mwisho mtapona tu. Sababu vidonge ukinywa vya kweli lazima upone. Amen. Hino ni wewe. Mungu akubariki. Rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Niko na ngasi hii miwani imenizubaisha. Ni hino. Mungu akubariki rafiki yangu. Rafiki yangu wa zamani sana. Mungu akubariki, sikujua. Nimechunguza huyu ni nani jamani, kumbe ni hino. Jamani, rafiki yangu wa muda mrefu sana. Amen. Na naambia Mtongani tu ndio rafiki yangu mkuu hino. Mungu akubariki sana. Nampenda Bwana. Sasa twende pamoja. Jitambulishe. Usitembee dunia kujitambulisha na ulimwengu, hapana. Jitambulishe na watu wa Biblia. Haleluya. Joseph, Yusuf wa Misri, aliishi peke yake, bila ndugu yake, bila ukoo wake, na akajitambulisha mbele ya Egypt. Misri yote ikamuona, ikaambiwa pigeni magoti. Yusufu anapita, ving'ora vinapita, kila mtu apige magoti, anapiga magoti. Yusufu anapiga, Yusufu, na sio Mwisraeli, sio Misri. Yusuf maana yake ndio jina, ni mwana wa mafanikio. Ni mwana wa mafanikio. Lakini si mwana Yusufu hataki ujanja. Yusufu hata ungemkutanisha na mwanamke chumba kimoja, hata lala naye. Kwa nini? Anasema namuogopa Mungu. Nimfanyeje ubaya Mungu wangu aliye hai? Ukifanikiwa hilo umempata Mungu wa Yusufu. Haleluya. Naona ungekuwa wapi kama ungeishi wakati wa Nuhu? Huo wakati ambao wanaoana ovyo ovyo, ungekuwa wapi? Ungekuwa wapi? Ungekuwa wapi katika siku za Bwana Yesu, wakati yeye alipokuwa hapa duniani katika mwili wake? Ungetambulishwa na kundi gani? Mchana wa leo liwazie tu, naona ungetambulishwa na kundi gani? Wakati wa Paulo alipokuwa akiwasahisha huko nyuma katika Wakorintho kwa ajili ya mambo waliokuwa wakitenda, ungetambulishwa na kundi gani? Naona tazama tu nyuma na kioo cha kutazamia. Sema amen. Naona ukiendesha gari, dereva yoyote bila kuwa na kioo cha nyuma hawezi kuendesha gari. Anaweza kuendesha kakaa tu kwenye line, kuhama hataweza kuhama. Atahamaje nyuma? Haoni. Lazima uwe na kioo cha kuangalizia nyuma, uwatazame watu ambao walitembea na Mungu aliye hai. Jiweke pale, mwambie Bwana, uliyefanya na Daudi, fanya na mimi Bwana. Haleluya. Ni hivyo tu, ni njia rahisi sana, lakini uwe mwaminifu kwa Mungu sana, kama huyo mtu anayemchukua alivyokuwa mwaminifu. Naona anasema nitambulisha na kundi gani? Unaona, tazama tu nyuma na kuangalia kwa kitazamia kioo. Tunaweza kuona ambapo sisi chochote kile tulichokuwa ndicho tulicho sasa, hicho ndicho tungalikuwa huko nyuma, kwa sababu roho hiyo iliyo ndani yetu sasa ilitambulishwa huko nyuma kwamba hiyo ndiyo roho ile ile iliyokuwa juu ya kule nyuma. Roho jamani, mnampenda Bwana? Anasema mwisho, anasema hiyo inapaswa kututikisa na kutufanya tutoke kwenye usingizi wetu tuliomo, usingizi wa kiroho, vuguvugu. Lakini unajua Biblia ilisema hatuna budi kuwa hivyo kama wale wa zamani, ili kwamba aweze kutapika kitu chochote kutoka kinywani mwetu kibaya, na kisha kutupatia kizuri. Na Mungu atusaidie. Mnampenda Bwana? Sasa jambo la pili, nakimbia hivi. Maswali yoyote ya ndoa na taraka yanayohusu kuoa na kuolewa
hapaswi kujibu mshirika wala shemasi. Amen. Anapaswa kuyajibu mchungaji peke yake. Ndio amepewa jukumu la kujibia maswali hayo. Usimuulize shemasi, haimuhusu. Wewe muulize mchungaji. Amen. Sasa kwa nini ni mchungaji? Tunapata ripoti sababu ya muda ni mdogo. Ukisoma Luka 10:25 mpaka 37, Luka 10:25 mpaka 37 anazungumzia kuhusu yule Msamaria mwema. Kulikuwa na mtu aliyeangukiwa na majambazi. Na baada ya kuangukiwa na majambazi, kuhani akapita pembeni, Mlawi pembeni na wa ibada. Kama acha mtu anaangukiwa na mavidonda pale, ni sawa? Anaweza kuhani akakupita, nani akakupita? Sasa akapita Msamaria mwema. Msamaria mwema ni Yesu Kristo mwenyewe. Amen. Akapita hapo, akamzongazonga, akamtia divai na kila kitu, mtia kwenye farasi wake, na akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Unisikie vizuri, ningesoma sababu ya muda ni mdogo, lakini ni maandiko hayo. Akawekwa pale, na alipofika hapo akaambiwa hivi, hata siku ya pili alipotoka akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakacho harimia zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Anampatia yule mwenye ile guest house au nyumba ya wageni dinari ngapi? 2. Amlee. Na akiwezekana amsaidie na vingine, akija atalipwa. Waonaje wewe katika hao watu watatu yupi aliyekuwa jirani yake yule aliangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Sasa huyu Msamaria ni Yesu Kristo. Wale Walawi unawajua, Walawi na kuhani unawajua. Lakini sasa tunataka huyu ambaye aliachwa kwenye guest house ni nani? Huyu ambaye anahudumia kwenye guest ni nani? Ndio huyo nabii anasema huyo ndio muondoa matatizo yote, amepewa neno na roho. Huyo ni mchungaji wako wa kanisa. Kama unamwamini yeye, amepewa neno la kusaidia na roho. Haleluya. Ana uwezo wa kusaidia kutibu. Una maswali, muulize yeye. Ningesema yote sitaweza kufika mahali pazuri, na Mungu atusaidie. Nampenda Bwana, nitaruka mingine siwezi kufikia kwenye somo langu. Nao ni utangulizi. Sasa nabii anasema walikuwa wanamfanyia mambo mengi sana ya fadhili. Nulia suti, letea chakula nyumbani. Nabii angeamka asubuhi akute nje ameweka chakula, amekimbia watu, angemletea nguo na kadhalika. Sasa nasema pamoja na hayo mnanifanyia, inapokuja wakati wa kuhubiri ukweli, sitajali suti ulionipatia. Amen. Ndio wanakwama wahubiri hapo. Mtu anakupa 1,500,000 anakwambia hii mzee ni ya supu. Kuna supu ya 5,000? Eti ipo supu ya 5,000? No, ya 500,000. Ipo. Hiyo sio supu. Na ndio anasema ukishakula hiyo supu na akupata supu nyingine na supu nyingine, kisha atakufuata. Atakwambia hivi, mimi nataka kuleta wenye kuwa na hela kama mimi. Sasa wakija hapa mnalia sana. Watu wanalia, makamasi anatoka. Sasa nikimleta mea wa mji hapa hataweza kukaa hivi. Kwa hiyo punguza. Watu waombe kwa ustaarabu. Waambie, sikia mchungaji abadilisha somo, lieni kwa akili. Kumbe kuna mtu anampa supu. Wakamwambia Yesu, wakuwa Mafarisayo na waandishi, twajua umetoka kwa Mungu, na kweli ya Mungu haihubiri bila kutazama uso wa mwanadamu. Huangalii sura ya watu wala cheo cha mtu. Haleluya. Mchungaji hapaswi kupatana. Unapaswa kushika upanga. Unazo fedha huna, upanga unapita pale. Umenipa suti, upanga unapita pale. Haleluya. Nampenda Bwana. Unaona? Sasa tuone mahali padogo yeye mwenyewe anajizungumzia.
kwenye ujumbe wa dini ya Yezebeli. Dini ya Yezebeli. Kifungu cha 19. Kuna mambo mengi sana mlionifanyia, nami ninayathamini sana kama naweza kuwasaidia kwa kuwapa labda kitambaa cha maombi na kadhalika. Msiniulize juu ya fundisho, kwa maana sitamani kufanya hivyo. Watu wengi huniambia maswali uniandikia kuhusu maswali ya ndoa na talaka na kadhalika, mambo ambayo ni matatizo kanisani. Mimi daima nawarejeza nyuma na kusema, muulize mchungaji wako. Tuseme kwa nguvu, muulize mchungaji wako. Kama mtu umemchagua akuongoze kama mchungaji, basi anaijua njia na uyaamini majibu yake. Na ukiwa unauliza kila mtu atakubala udanganyifu na utapotea. Mchungaji anawajibika kujibu maswali yako, hapaswi kukimbia. Mnampenda Bwana? Watu wameniandikia barua hapa na kusema, na jambo hili je, na jambo lile je. Nairudisha barua hiyo, utaipata. Muone mchungaji wako katika mambo madogo madogo, kwa sababu hata hivyo mchungaji wako katika mambo madogo madogo, hata hivyo yeye ndiyo mchungaji wako. Unaona, yeye ndiye ambaye Mungu amemtuma kukuchunga. Nasi huenda tusikubaliane juu ya mambo fulani, ndipo jambo hilo litaleta mafarakano. Nikijibu mimi, anasema akijibu yeye, akijibu shemasi tu labda nikupotosha na unafikiri ndio jibu lenyewe. Usimwogope mchungaji kwenye maswali, niulize. Na shemasi kama jibu lijui, unamwambia mzee, kuna swali hili hapa, na Mungu atakusaidia. Anasema, na kama ukisababisha ubishi mdogo tu na vitu kama hivyo, hilo litalisumbua kanisa. Kwa hiyo afadhali mchungaji wako akwambie juu ya ndoa na taraka na mambo haya na mambo yale, hebu tu afanye jambo hilo. Yeye ni mtumishi wa Bwana pia, naye ametayarishwa kufanya hivyo. Mnakumbuka yule Msamaria mwema aliyekuwa yule mtu aliyejeruhiwa? Yeye alimleta mpaka nyumba ya wageni. Hilo ni kanisa. Sema amen. Tulitoka na dhambi, tumeangukiwa na shetani, kule tuko hapa saizi. Hiyo ndio nyumba ya wageni. Na mwenye nyumba hiyo ya wageni ni mchungaji, wasaidizi wake ni mashemasi, wasaidizi wengine ni wadhamini na kadhalika. Mungu ashukuriwe sana. Anasema, nakumpa huyo mtu pale peni mbili, yani alimpa senti mbili. Akamwambia kama alihitaji zaidi huyo mgonjwa angempa atakapokuja. Kwa hiyo yeye ana peni mbili huyo mchungaji. Yeye anaweza kukutibu kama yeye ni mtu wa Mungu. Kama yeye ni mtu wa Mungu anayesimama kwenye neno la Mungu, yeye ana kile alichopewa na Mungu. Amepewa nini? Roho na neno. Hataki mchungaji anababaisha au bila wewe, tunajua anajiamini, sio anakanyaga daraja kwa ujanja, hajui anaenda wapi. Nataka ajue anapoenda. Mungu atusaidie sana. Mnampenda Bwana? Ndugu Branham hapa, mnikamate vizuri. Kati ya swali linazuka kila wakati kanisani. Nisikilize, mniangalie mimi. Nisikilize, haya ni mafundisho. Kati ya maswali au swali ambalo linazuka kila wakati kwenye mkusanyiko wa kanisa lolote ni ndoa na taraka. Tuseme ni ndoa na taraka. Sasa hapa waaminio, mnisikilize vizuri, usisinzie, usifuate mambo ya kanisa lingine. Hapa mnisikilize vizuri, nitakujibu swali la ndoa na taraka. Nabii alikuwa anamuuliza, je, mimi nilikuwa na mke nimemwacha, naweza kuoa tena? Wengine walioa wakaacha, wakaolewa, wakaacha, wakaoa, wakaacha. Usilete jibu la Pentekoste hapa, lete jibu la nabii. Amen. Wakamuuliza maswali mengi, akawaambia, ngojeni mkae kwanza hivyo hivyo mpaka nikutane na Mungu aniambie. Kama Musa ilibidi aende mlimani kuchukua jibu. Paulo ilibidi naye akae kwenye mlima wake, na akasema na mimi mnisubiri mpaka Mungu anipe jibu. Akamwambia, tulieni mnisubiri. Amen. Nasoma tu nukuu moja hapa, niende kwenye jibu la msingi, niondoke niingie kwenye ndoa. Kwenye maswali na majibu 640830 ni mwaka huo M. Mimi nitasoma kifungu kimoja tu bila Mungu atanisaidia. 640830 M. Kifungu kile cha 11. Sasa jambo moja ambalo sababu ya kuogopa maswali, nabii alikuwa anaogopa maswali ya ndoa na taraka. Kila mara kuna jambo moja baya, samahani, ambalo kila mara
kunitatiza hilo ni kujibu swali kuhusu ndoa na talaka. Nasikia vizuri? Kama kuna swali kwa namsumbua ni ndoa talaka, hiyo nabii alikuwa agusi mpaka siku alionana na Mungu, ndio inakusomea na nitakupa hilo jibu. Anasema ndoa na talaka. Jamani, simu na mabarua mengi, na ndugu mmoja alijifunika blanketi na kuketi sebuleni mwangu tangu saa 6 hadi mapambazuko siku iliyofuata, anasubiri jibu la ndoa na talaka. Amen. Naona wahudumu wakipiga simu toka kila mahali, wameoa mara 2 au 3 na kadhalika. Wahudumu nataka kuwaulizeni jambo moja. Ninayo baadhi yayo hapa ambayo bado yako humu hajajibu. Sijayasoma yote, lakini kunayo kadhaa ambayo bado yako humu sijayasoma. Kumbuka tu hili kwenu watu mliooa na kutariki na kuoa tena, ni haidini jambo moja. Ona, mmeweka tumaini lenu kwangu, si ndio? Tumeweka kwake. Sasa akamwambia mniahidi, mnisubiri, mngoje nikutane na nguzo ya moto kwanza, nitawapa jibu. Amen. Naona mweka tumaini lenu kwangu. Tafadhali sema okay. So, mnaniamini mimi kuwa nabii wenu aliyetuma toka kwa Mungu? Hapa na waziwazi alikuwa asemaje hivyo? Hapo ukiona nasema sasa amekamatwa kutoka kwa Mungu. Sema okay, aliyetuma kutoka kwa Mungu, mtumishi wenu, basi kubalini neno langu kuhusu hili. Mtafanya hivyo, nauliza, endeleeni kuishi jinsi mlivyo. Msijaribu jambo lingine kama hilo, lakini ishini tu, endeleeni ishini kwa furaha. Mmeokoka mkiwa wa Kristo, endeleeni kumwishia Kristo. Yeye alikuwa na kusudi la kuwaokoa ninyi. Sema amen. Vile umeokolewa, Mungu anakuona wewe ni super. Si ndio? Sasa kile namalizia nasema, sasa mtakaporudi Bwana akipenda, nitawaeleza hilo kutoka katika Biblia. Hapa alikuwa hajawajibu, ila endeleeni kuishi hivyo. Mmeokolewa, mko sawa, endeleeni hivyo. Na mke wa 3 endelea hivyo. Si ngumu hiyo? Utamwambia Mpentekoste atakubali? Atakubali? Mlutheri atakubali? Twende. Akamwambia mtulie, nitawapa jibu la Biblia. Na msiudhike, wanaume wengi wananiambia mimi, wakasema vema, nampenda mke wangu, lakini itanipasa kuachana naye. Sasa alikuwa amemooa mwingine. Kwa hiyo kila mmoja kwenda kaa nafaa hivi. Ile bado sita kwa kuwaje, sijui ataleta kimondo cha namna gani. Nampenda Bwana. Ukiwa na nabii, wewe hujitafunie neno mwenyewe, yeye ndo anatafuna neno. Naona sitaki kukosa kunyakuliwa, kama itanipasa ni mwacha. Msifanye hilo, kaeni tu jinsi mlivyo hadi mtakaposikia toka kwangu tena. Naona kuhusu jambo hili ndipo wakati siwezi kuelezea katika dakika 15. Nitachukua tu wakati mwingine kuelezea, kwa sababu lapasa liwe maandiko, yapasa liwe Bwana asema hivi, kama sivyo si sahihi. Najua maswali hayo ambayo Yesu alisema hapa, mtu akimwacha mkewe na aoe mwingine, isipokuwa kwa habari ya uasherati, azini na kadhalika. Akamwambia haya yote mngoje niende mlimani, Mungu aniite kwanza. Akiniita na ile nguzo ya moto, wingu lile la Musa likashuka likacheza. Haleluya! Nikiwaletea jibu, lichukueni hilo. Nataka nifunge hiyo, kisha niingia kwenye jambo langu la ndoa. Nampenda Bwana. Sasa hapa mpasikie vizuri, nadhani nafungia utangulizi wangu. Ndoa na talaka, ujumbe. Okay, imeenda. Shetani amekimbia. Umepata nyingine? Yes. Shetani mjanja, nataka kutuzunguka sisi. Hawezi kutuzunguka. Ndoa na talaka, huo ndio ujumbe walimsubiri watu kwa nguvu. Je, wataachana wake zao? Mwingine ameoa mara 3, kaolewa mara 4, kakutwa pale kakaa. Nabii anasema watu walikaa hivi. Kila mmoja alikaa hivi. Sijui itakuwa kuwaje. Atasemaje wewe Bwana? Akaenda mlimani. Ndoa na talaka. Mnampenda Bwana?
Ndoa na taraka tufunge hapo, niende kwenye somo la ndoa. 299 296 haraka. Anasema naomba kila mtu aweke macho ubaoni. Jibu alilolipata ndugu Branham, alikuwa mlimani. Naomba uniangalie mimi kwanza. Nione mimi. Wakati anaenda kujua ameitwa, kulikuwa na lile wingu la Musa, lile la Musa linacheza na watu Amerika wanaliona likishuka na kupanda. Amen. Sasa anasema aliporudi Mungu akampa majibu haya. Haya yanahusiana na muaminio tu. Anayeamini neno la wakati, anayeamini neno kutoka kwa nabii. Anasema hii ni kwa ajili ya kanisa langu tu. Amen. Si kanisa langu, kundi dogo linaloniamini mimi na kunifuata, hili ni kwa ajili yao. Etu kwa ajili yao mko hapa. Wanaoamini nabii wako hapa. Ni la kwenu hilo. Amen. Juzi nikijua kwamba ninapowaambia kitu chochote lazima kiwe ni Bwana, kije kwa Bwana asema hivi. Basi nilikuwa na maandiko kama yeye alivyonifunulia, lakini Bwana Mungu nitasema nini kwa kusanyiko lile? Wana maswali mengi yanayotaraka. Nitasababisha watu kuachana. Wanaume watakuwa wameketi sebuleni baada ya kutoa hilo neno kwamba mkaachana, na nje uwanjani na kila mahali penginepo, wakijiuliza nimwache ali mke wangu, niwaache wanawake, niwaache mume wangu, nifanyeje? Nikasema Bwana nifanyeje? Na kauliza nifanyeje? Kitu fulani kikaniambia nenda kule mlimani, nitazungumza nawe. Haleluya. Na wakati nilipokuwa kule mlimani nikawa sijui kwamba chini huko Tucson, amen, wao walikuwa wanaiona hiyo wingu, lakini hata walimu waliwaita watoto, na mmoja mtoto wake msichana wangu mdogo naye na wengine watoka darasani, kasema angalieni kule mlimani kuna wingu la moto lenye sura ya karahabu, linapaa angani na kushuka chini, linapaa juu angani na kushuka chini. Ndio nabii tulionaye sisi, hakuja tuasema mimi na ile wingu la Musa litembea naye, nguzo ya moto wa Paulo litembea naye. Haleluya. Bibi Evans upo, Loni upo. Nikashuka nikarudi kwenye kile kituo, huyo mvulana kwenye kituo cha mafuta cha Evans pale, na kabla sijajua ambacho yule mvulana anataka kusema, alinishangaza akasema, ndugu Branham, ulikuwa kule mlimani sivyo? Nikasema unamaanisha nini? Loni, unaona kuona atafanya nini? Mara nyingi vitu hutukia, mimi siwaambii watu, inakuwa tu ni jambo, ni kwamba unaona mengi sana yakitukia inakuwa kawaida kwako, unaona, siwaambii watu. Nikasema Loni, akasema ninaweza kukuonyesha kabisa ulipokuwa. Akasema nilimwita mama na tulisimama hapa tukaangalia wingu lile likining'inia juu kule, likipaa juu na kushuka. Hilo ndio wingu natembea nalo wewe. Ndio wingu mtatembea nalo watoto wangu. Msimuuzi Mungu aliye hai. Leo sihubiri, nafundisha hilo hapo. Mkristo akimpata Kristo, hakuna mchawi atamchezea, hakuna magonjwa atamchezea, hakuna shida atamchezea, hakuna mwanadamu atamchezea. Unatembea na malaika wa agano aliyeshuka akavingirisha jiwe la kaburi ambalo linagharimu watu 100 kulitoa pale mlangoni. Haleluya. Hakuna jiwe litaziba maisha yako, sababu yeye alivingirisha jiwe. Ikapaa juu na kushuka. Nikasema bila shaka ni ndugu Branham anayeketi kule juu kule mahali fulani. Yule ni Mungu anayemzungumzia. Mungu akaruhusu mara 2, zaidi ya mara 2. Hii hapa ni waziwazi, wanaiona watu mchana kweupe. Ndio Mungu wa nabii wetu, na ndiye Mungu wako akwenda naye. Yuko amebaki, yuko hapa sasa, na hubiri yuko hapa sasa, na waponya wagonjwa. Haleluya. Hata unanisikia huko kupitia television, kupitia YouTube, na wapone kila mahali. Hii nguzo ya moto ndio Musa aliambatana nayo, ilifungua bahari ya Shamu. Haleluya. Ilimfanya Daniel simba wasiwe na nguvu yoyote.
ilifanya moto usio na nguvu yoyote. Sikiani kwamba ninapohubiri ukweli huu, nguzo hii ya moto lazima iwaponye wagonjwa bila kuombewa. Pokea. Amen. Nampenda Bwana. Nabii anasema kama mtazungumza ukweli, utahubiri ukweli, nguzo ya moto ile ile itakuwa kwenye ibada yako. Nami naamini iko hapa sasa, na ishughulike na matatizo yako yote. Huyo ni malaika wa agano. Amen, amen. Mnampenda Bwana? Hii ni ibada ya kipekee, ni ndoa ya kipekee. Amen. Haleluya, haleluya. Na jiji zima watu waliangalia kwenye siku angavu isiyo na mawingu, mahali popote kamwe, huku wingu hili kubwa la utukufu la kaharabu likining'inia kule, likishuka chini kama bomba na kurudi nyuma na kupanuka. Yani inaanza hivi, inapanuka hivi. Watu nini ile nini? Ndugu Branham yuko pale, anapata maelekezo. Haleluya! Hebu ishangilieni nguzo ya moto. Iko hapa leo na kwenye mtandao na kila mahali, hata kwenye television. Haleluya! Na ikawe ndoa ya kipekee. Mungu ashughulike na watu wake. Nampenda Bwana marafiki. Na halafu nitafunga, mnaweza kuondoka baada ya jambo hili. Hapa ndipo nilipokuwa nimefunuliwa jambo hili la ndoa na taraka, ambalo niliwaambia nitawaambia sasa hivi. Kwa hiyo msilikose hili. Sasa ninanena kwa wafuasi wetu tu, hao wanaonifuata mimi na ujumbe huu peke yao, si walio nje. Nishuhudieni jambo hili mbele za Mungu kwa kundi hili tu. Sasa hapa niko makini, nikishinda kuhubiri kote chukua hapo. Sasa tunakutwa katika mchafuko huu wa kuoa vibaya. Sababu yake ndio hiyo, na ni Mungu alishatusamehe. Sema amen. Hii hapa sasa tunakutwa katika mchafuko huu kwa sababu ya theolojia iliyofunuliwa vibaya, yani mafundisho ya kizehebu, sivyo? Hiyo ndio sababu ninyi wanawake mmeolewa mara ya pili, na ninyi wanaume kwa sababu ya theolojia iliyofunuliwa vibaya. Sasa nataka kuonyesha kitu alichoniambia. Uko tayari? Uko tayari aseme? Haleluya! Na kama Mungu muumba wetu aliulizwa swali, Yesu Kristo aliulizwa swali hilo alipokuwa hapa duniani. Yesu Kristo, na wakati nabii wake wa kukomboa, yani Musa, alipokuja Musa huko nchini Misri kuwatoa wale wana kutoka Misri, naye akauliza swali la ndoa na taraka, kuwaweka kwenye nchi ya ahadi. Na Yesu alisema hapa kwamba Musa aliwaona watu katika hali hii, naye akawapa hati ya taraka, kwa sababu hali ilikuwa ni vile ilivyokuwa. Musa aliyakuta hayo, kama watu wanasema nimwache au nisimwache. Mungu alimruhusu Musa, yule nabii aliyetuma kwa hao watu, kuwapa hii hati ya taraka. Na katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 aya ile ya 12 na 15 mstari 15, katika nabii wa Agano Jipya Paulo, ambaye alikuta jambo lile kanisani, na akasema hivi, hapa ni mimi, si Bwana. Je, hiyo ni kweli? Kwa sababu ya hali za taraka. Tangu mwanzo haikuwa hivyo. Haleluya! Tangu mwanzo alipasa mke mmoja, mume, Adamu mmoja na Hawa mmoja. Dhambi ilipoingia, Lameki akaanza kuwa wanawake wengi. Yakobo akawa na 4, Daudi akawa na 500, Yusufu akawa na 1000. Je, unadhani wameenda motoni? Tangu mwanzo haikuwa hivi, lakini Musa aliruhusiwa. Mungu akalitambua kuwa haki, na Paulo pia alikuwa na haki alipokuta kanisa lake katika hali hiyo. Sasa aminini hii kuwa ni kweli, na muamini linatoka kwa Mungu, na kwa udhihirisho wa wingu lake ile la utukufu la nuru, na ujumbe wake ambao umenifikisha umbali huu. Je, Mungu huko mlimani asingeniruhusu mimi kutenda jambo lile, kuwaruhusu ninyi muendelee jinsi mulivyo, na msitende jambo hilo tena? Nendeni na wake zenu mkaishi kwa amani, kwani wakati umechelewa, kuja kwa Bwana kumekaribia. Hatuna wakati wa kuvunja mambo haya. Msisubutu kulitenda tena.
nazungumza tu kwa kusanyiko langu, bali kama umefunga ndoa, na Mungu alinishuhudia kuhusu jambo hilo kule mlimani kwamba ningeweza kunena jambo hilo ufunuo wa kiroho kwa sababu ya kule kufunguliwa kwa zile mihuri 7. Na hili ni swali katika neno la Mungu, waruhusu waende jinsi walivyo, wasitende dhambi tena. Amen. Naweza kukoma hapa kwa habari ya ndoa na talaka, iko hivyo. Lakini wale ambao walioa au wakaishi na wanawake bila pengine kujitambulisha kwa wazazi, au walienda lakini hawakufika madhabahuni, tunawabariki na ndoa zao zinabarikiwa. Amen. Mungu atusaidie sana. Sasa niseme hii ilikuwa ni msingi tu unahusiana na kanisa letu. Sasa mambo machache kwa ajili ya wanandoa wangu. Sasa mzee, leo mbona hutuhubiri, unahubiri tu nyundo tu zinaenda? Sio nyundo, ni kanisa linapaswa lipate kofi. Mmepokea hilo kofi? Mnalipokea kwa shukrani? Hebu tumshangilie Bwana kama kofi. Okay. Sasa mwambie jirani yako, kaa sawa sawa, tunaingia kwenye ndoa sasa. Mshike mkono, mwambie kaa sawa sawa, tunaingia kwenye ndoa sasa. Hasa muda huu hata kama ndoa yake imeharibika, kaa vizuri.